tu vois, il est dans le milieu. Il est dans le milieu. Il est dans le milieu. Nataka niongee na hao bokot wa hapa pamoja na wale wengine wamejenywa na sasa na hapa tukubaliane kwa nguvu kabisa tuachane mambo ya kuwana. Umwaki na piga chatter kana tukule nyini. Na nitaeleza watu yangu Turkana walionisikiza. Aibisa kini mwa nyini kira kipar monte nyata po kipar na aina pistocho. Na tutaanza kwanza kwa tusawo yaliyopita. Mtu aseme mtoto wangu alikuwa juzi mais là, il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y na sahau ni kitu ya kusahau kabisa. Hata kijagira. Hata mume yenye ilitolewa ilibwa isaulike. Kami. Tufanya amani. Apa hor. Nyinyi wanawake. Keroya kwa tengeko ikine kwa mwane kwa mwane. Nyinyi mumepata shida kuzaa kila mara na kuzalia watoto wenu kifo. Kabari jito unyi. Kiroko mwana na kawawa. Kamile nyi jitanga. Mungina anachukua bibi. Kabari nyoni tukuli. Na huyu atena pero atapatwa na burusi na kuwawa. Karena mama terkena tu baru jadi orang yang kau kai. Nah, gini wakina mama na wale wengine mana aku tali waktu kuawa kila siku baraya gine. Kini lepas tu pun ngapa kau tu kau lihat? Nah, pandai ya, pokok dia masa tu musik dia ini bay. Kau gini kau mana nak orang lepas malu anjir? Bicara cakap ni kau ini aku terkena kau lupa ikhlas. Mesti anu ngapa dia mama mis? Dia sebab aku ni aku siapa? Cukup balian ya. I'm going to go to the house. Jina lake anaitwa Aramtori.